ghasia, uharibifu wa mali, hali ya kuwa na wingi wa woga. Football, which is my very popular game, is a game played by gentlemen but watched by thugs. Uhuni si jambo geni katika soka. Ni swala ambalo limekuwa nasi tangu miaka ya 60. Japo ulipungua kisha ukajitokeza tena mwisho mwisho wa miaka 80. Swali hili limewakosesha usingizi wa shikadau, huku wakikiri kwamba muda umewadia kujaribu kutafuta suluhu ya kudumu. Wafaa kuwafunza mashabiki kwa vile kwa mpira lazima kuwe na mshindi na mshindaniwa. Tumeamua kama klabu kujaribu kuwatambua na kuwachambua hawa watu ambao tayari wamejulikana kama mashabiki. Lakini je, chanzo cha uhuni haswa ni nini? Mimi sioni kwamba sisi wa Kenya tumelipa hili jambo uzito ambao tunapaswa kulipa hili jambo. Wanasiasa wengi wamekuwa kitumia hizo vilabu ili kupata ile leverage kwenye jamii zao. Lakini ni nini haswa kinachomchochea mtu kuwa mhuni, na je, uhuni unaweza kudhibitiwa kabla ya vurumai yenyewe kutokea? We as a society are socializing, if you like, violence. Kwa watu wengine, kandanda ni zaidi ya maisha na hata kifo kwa wengine. Kwa hivyo, wakati ana support club fulani, anajua kuwa ameweka maisha yake pale kwa sababu anapenda lile timu. Haya ni baadhi ya matunda ya uhuni viwanjani. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa KPL Jakaguda, ligi ya humu nchini huenda ikapoteza udhamini kutoka kwa kampuni ya Super Sport iwapo atashindwa kutatua swala hili. Tunajaribu kutafuta naming rights ya ligi na tunaona makampuni kadha wa kadha, na wakiona vitu kama hivyo vyatendeka yaturudisha kweli maili 10 nyuma. Super Sport wanaendelea, lakini pia hata hao walikuwa wamekasirika sana kwa vile ile fujo ilichukua mpaka muda yao ya airtime, yani ya kuonyesha hiyo game live. Fauku ya haya, uhuni viwanjani unaweza kuhimiliwa kulingana na washikadau tuliozungumza nao. Ban the consumption of alcohol and other substances that they can ban in around the precinct of football stadium. The second thing is that use proper policing tactics, including video footage, will be able to identify consistently individuals or groups of people who really are the troublemakers. Wanasema udongo wahi ungali maji. Ni wapo washikadau watatilia maanani jinamizi la uhuni viwanjani. Bila shaka wadhamini wa mchezo huu wataendelea kuwa adimu, na hadhi ya soka nchini itaendelea kudorora. Hassan Jumaa, makala ya leo michezoni hapa KTN leo.